Kwa majina naitwa Florence Gasheri. Mimi ni mkaaji wa Machakos County. Jambo la kitendo kia jana kikunifurahisha because county government hakuna mali inahusika na financing bill. Wangeandamana tu peacefully, wasikizwe, but hakuna mali gavana anatokelezea. Kwa vile unaona hata mali ya county inaharibiwa, kuchoma magari, na county government iko very innocent. Wako very innocent. So mi kama mkaaji wa Machakos County, siku ingine kukiwa na maandamano, waache kuingia kwa maofisi kuinteract na vitu za county government. Kwa county hajawakosea hata kidogo. Na biashara ziliathirika sana. Si tulikuwa tunafikiria wanaandamana peacefully like asubuhi. Sasa baadaye wanaataki vitu za county government na assembly. Sasa gavana anakufa nini shwali? Na gavana usiki na hizo vitu. Naomba president tu awasikize. Awasikize. Sio vibaya kuwasikiza. Mwananchi ako na haki ya kuandamana. Awasikize. Ile vitu wataki waondolewe.